Habari zenu wana sisalese wote. Mimi hapa ni mwalimu Neema na kwanza kabisa ninamshukuru Mungu tena kwa kufikia Christmas hii ya mwaka wa 2020. Na nafikiri kila mmoja anafurahi, anamshukuru Mungu kwa uzima na vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho namshukuru Mungu ni kwamba mwaka huu pamoja na kuwa sipo Tanzania lakini tumeweza kuweka mipango ya kusherekea sikukuu hii ya Krismasi pamoja na wanasisalese wote. Tumewaandalia vitu vizuri, mambo moto moto. Tumeandaa vyakula, tumeandaa sanaa, tumeandaa masomo. Tunataka ufurahi na ninakukaribisha katika Krismasi ya Sisalese mwaka 2020. Karibu ujisikie uko nyumbani, karibu ujifunze, uone upendo, ule vyakula na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninakukaribisha sana katika sikukuu hii na tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Krismasi ya Sisalese mwaka 2020. Karibuni sana.